Est-ce que mina loya? Ubia mina fwa mapa ni kwa huko. Di mire sa mire kwa gouverneur, kwa ngo kingale kwa wawako, ungo nazo kusamu kwa bien. Bichi seme kintu hakuna mtu atona mwenzake. Mlipigia gombe mikono wenyewe watoto wa Kareni. Leo nishakuwa na mama Karini, mnakuwa mtapenda muone mama Karini. Ni mnapenda muone mama Karini. Ni muita kuya hapa. Mpigie mikono di Karini kuyo. Mama Karini apendaka ndio anakuwa mnampigia mikono si watarudia. Kama mwenyeona leo Mkaremi, unajile mina kuya Mkaremi. Amujiwe. Mimi nakuwa Mkaremi njua kumiambia ke mambo kwenda kuruwe mama instrima mazambimu matanzania bisha kuisha ana vile. Mimi nimeita meso ali sound. Yani meso ya kuruwe maba frema instrima leo no sala kujisha. Ana vile. Mujipende mutaruwe. Tunasikilizana. Ndiye mwamu njike. Tunasikilizana. Nibiache. Mimi na mafranga mimi napenda kana nasema mure jikana vile. Mimi tama instrima mtanza kwa kuruwe pako kwa vile. Kwanza kwa kuruwe kuimambo ya bega chini ana vya kulipishana mafuta mingi ana vile. Eske hizo haitoke bien? Di amujibu. Hizo haitoke bien. Inatoka bien haitoke bien. Kama natoka bia mpige mbele ali sound mikono. Leo mama Karina hata confirme, mama Karina kwa na kidara na kwa mwimbaji mbele anakuwa nani? Hapana, watoto wakalimi jambo lenu. Hapa mimi nakuwa confirmer action ya president ya kuleta mainstrument Mukalemi atutateswa motena. Hii inapita. Kwa kusema ke president wetu aina wa parole ni wa action. Pio wapigende kalongo, watekesha pata vile tika server ya kweli. Non mais baji president. Utafua pepo. Watekesha tu kalongo, tu kama ufue kintu utafua pepo. Mama Karina kwa chanter. Upige kwa mikono kinatoka bien. Bwana mama Karina ashukue mwana hapana kwa na hela mwenjake. Mnamwea mwenjake. Bwana unasema nini? Nisome na wewe huyo. Kwa watoto kana mke watoto wa Kareni. Unapitia kwa mikono ni mtu alipanda vyo. Wewe kenda vyo. Some na vyo utotesha usome msala. Vitu chipa ndawani. Mama, DJ kwa DJ watu unakuwa unaingia Mkaremi. Hapana, DJ stika tu sombe tokota je. DJ mweke sombe kama mweke sombe tokota. Ai, kama ya hivi. DJ anako DJ huyo anaweza introduce kana. Voilà, sombe na hata confirmer que Mkaremi tulimeleta vitu vya sasa na vile. Voilà. Vitu chipa na wewe.